chakua kwa kutokuamini kwao. Kwa sababu walikuwa watembee katika ahadi. Musa anapowafunulia ahadi ya Mungu. Maana Musa anapoandika kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo, aliandikia watu. Hakuandika Yohani kwa sababu ya kwetu sisi. Aliandikia watu kabisa waliokuwa wanamsikiliza pale. Sasa anaposema Mungu akasiumba mbingu na nchi, maana yake mbingu na nchi anazungumzia kuhusu Yesu Kristo, anazungumzia uzima. Anazungumzia kwamba Mungu na mwanadamu watakuja kuwa pamoja. Roho atakuja kukaa ndani ya mtu. So hiyo ni ahadi kwamba kuna wakati utakuja Roho atakaa ndani ya watu. Watu watapata uzima wa Mungu. Mungu atafanya makao ndani yao. Musa anakuja anachenga hekalu. Ile hema na kukutania. Lengo la Musa kuchenga hema na kukutania, Musa hakuwa anataka hao jamaa waone hema. Hao jamaa walikuwa wanaone hema, ile ilikuwa inasimamia mwanadamu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Lakini hao wanaona kabisa hema na kukutania, wanaliheshimu, wanafanya vituko humo ndani vya ajabu. Wanaliona kama wao wanasemaje, Mungu anakaa ndani yake. Mungu hachawahi kaa katika hizi hema. Mungu hachawahi kaa katika mahekalu yaliyochengwa hapa duniani tangia mwanzo. Anakaa, alitaka kutangia mwanzo, ahadi yake ilikuwa kwamba atakaa ndani ya mtu atakaye muamini. So ahadi hii ya Mungu ya kukaliwa na Roho inapokelewa kwa imani. Inapokelewa kwa imani. So Musa alitumia Luka za ishara. Anachenga hema kabisa jamaa. Hao wanaangalia hema kabisa. Ni kama kuna mtu anaitwa nani? Kuna mtu anaitwa Nuhu. Nuhu anachenga safina. Hao wanaona safina. Nuhu ndiye achenga safina. Nuhu hakuona safina. Nuhu aliona Kristo. Nuhu aliona ahadi ya Mungu katika ufufuo wake. Ndio sababu akachenga safina. Wakati Nuhu anaambiwa karika inakuja, Nuhu hakuona, hakusutuliwa na karika. Yeye aliona Yesu. Yeye aliona safina moja inaitwa Kristo. Akaona Kristo akiwa zaidi ya changamoto. Akaona Kristo ni zaidi ya mafuriko. Akaona Kristo ni zaidi ya matatizo anayoyaona. Nuhu anahubiri injili, hakuna walioona kile Nuhu aliona. Nuhu hakuona kuchenga manyumba kama haya inaitwa safina ama sijui na mambao. Nuhu aliona kitu tofauti. Hivyo ndivyo wana wa Israeli walihitaji waone kitu tofauti kutoka kwa Musa. Lakini hawa wakapakia kwamba hawa wanaona mwilini. Wana wa Israeli wanaambiwa watapelekwa kwa inji fulani, inji sijui ya hati. Kabisa hawa wanaona inji ya mwilini. Walikuwa waone kitu tofauti, inchi ya mbinguni, waone Roho, waone kukaliwa na Roho wa Mungu ndani yao. Lakini hawa wanaona kabisa inchi ya mwilini ya kawaida hii. Wakabisi teboi. Ndio sababu walitembea katika kutokuamini. Hawakuamini ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu tangu mwanzo ilikuwa kwamba Roho, ilikuwa ni ahadi ya kukaliwa na Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni ahadi ya mwanadamu kufanyika makao, hekalu la Mungu, makao ya Mungu ya milele. Lakini wana wa Israeli wakakosa kuona yale. Sawa, walifundishwa lakini hawakutia maarifa kwa walichokifundishwa. Hawakuona ufahamu kwa walichokifundishwa. Hao waliketi pale na kutafuta sana kuenenda kwa namna ya mwilini. So anasema kwamba damu hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Kwa sababu hao jamaa wanaenenda kama watu wa mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda. Unaona? Hao angalia anawaita watakatifu wanapoanza kuwatambulisha. Kuna mahali hapa 1 Corinthians, Wakorintho wa kwanza 1. Wakorintho wa kwanza 1:2 pale nasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho. Wale waliotakaswa katika Kristo. Yaani Wakorintho ni kanisa la Mungu. Wakorintho ni kanisa la Mungu lililokuwa Korintho. Wakorintho ni kanisa, manake ni waliotakaswa katika Kristo Yesu. Walioitwa wawe watakatifu. Pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, wana wao na wetu. So anasema neema na iwe kwenu na amani sitokaso kwa Mungu Baba yetu
na kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa tukicha ona, ameanza na utambulisho wao. Amekuja na hiyo barua, anafika huku mbele. Number 3. 1 Corinthians 3:3. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda na vitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa chinzi, kwa chinzi ya kibinadamu. Mnaenenda kwa chinzi ya kibinadamu. Paulo anajaribu kuwafundisha nini? Hiyo tabia, huo mwenendo haufanani vile mnavyoitwa. Haufanani asili yenu kabisa, haufanani. Ni mtazamo ulio mbali na asili yenu. So tunapata nini? Wakorintho wanaitwa watakatifu, waliotakaswa, waliooshwa, ili watembee katika asili yao ya rohoni, sio kama na watu wa mwilini. Wanapoitwa waliooshwa, watakatifu, kanisa la Mungu, lengo la Paulo ni nini? Anataka wajione jinsi walivyo. Wakijiona jinsi walivyo, waanze sasa kuirudia asili yao, waanze kuakisi asili yao, yaanze kudhihirika katika maisha yao, watoke katika asili ambayo si ya kwao. Kuwa na tabia ya mwilini hakukeusi asili yako. Mtu kuwa na tabia ya mwilini ambaye ni muamini, yani muamini ambaye ana tabia ya mwilini, hiyo tabia ya mwilini haiwezi kakeusa asili yake. Haiwezi kakeusa. Kuwa na tabia ya mwilini hakukeusi asili yako. Hakukeusi nini? Asili yako. Matendo hayana nguvu ya kukeusa asili. Maana asili inatokea katika roho. Na katika roho ndio kuna nguvu ya Mungu inakaa pale. So ukijitiisha katika neno, nguvu ya Mungu iko available kukusaidia kuweza kutiirisha asili yako uliyoipokea katika Kristo Yesu. Neno la Mungu na ukuaji. So inamaanisha nini? Kuwa na tabia ya mwilini hakukeusi asili yako, wala neno la Mungu na ukuaji wako. Kukeuswa katika nia ndio kitu kinaitwa ukuaji. Kukeuswa nini katika nia, hicho ndio kitu tunaita ukuaji. Maanake ulianza ukiwa tofauti, na hatimaye unaendelea kujitiisha katika kweli, unaona mabadiliko. Anyway, ukuaji wa mtu unahitaji utambuliwe na yeye mwenyewe. Ukuaji wa mtu unahitaji ajitambue mwenyewe. Mwenyewe ajitambue. Usingojee mtu kukutambua wewe. Mtu anaweza akakutambua visivyo. Lakini ukuaji wa mtu unatokea katika roho yake mwenyewe. Na mtu roho iwezi kitanganya. Roho hawezi, yani roho mtu, roho ya mtu hawezi kakitanganya. So wewe ndio unafaa, wewe unajua kama unakuwa ama haukui. Usingojee mhubiri kusimama hapa na kukutangazia wewe unakuwa. Wewe mwenyewe unajijaribu, unajipima mwenyewe kwa mafundisho, umefikia wapi? Je, unakuwa ama umetumaa ama umekaa pale pale? Maana katika neno kuna kitu kinaitwa ukuachi wa roho. Tunahitaji kukua katika roho mpaka tufikie cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tufikia katika umoja wa imani. So unahitaji kujipima. Wewe unaweza tangu umeanza kusikiza haya maneno ya uzima, unaweza kuanza kujipima na ukajua umekua, unakuwa ama haukui. Kama ukui pia utajua mwenyewe. Hallelujah. So tunaona neno la Mungu linatusaidia katika ukuaji wetu wa rohoni. Na umpatilisha muamini ambaye bado ana tabia
ya mwilini. Neno la Mungu ndiyo ukuaji wetu. Yaani tunapoendelea kukaa katika neno, katika fundisho la Mungu, fundisho la Kristo la kweli, hilo fundisho ndio ukuaji wetu wa rohoni. Ndio linatusaidia kukua katika roho. Ndio linatusaidia sisi kuweza kujifahamu na kujielewa. Hilo fundisho, hilo neno la Mungu ndio linatupatilisha ama ndio linampatilisha muamini ambaye bado ana tabia ya mwilini. Kuwa na tabia ya asili yake, yani muamini anaendelea anakuwa bado na asili yake ya rohoni. Lakini unakuta kwamba anatembea kama mtu ambaye ni wa mwilini. Manake hiyo tabia ya mwilini haina uwezo na nguvu za kubatilisha. Roho ndio itiayo uzima. Haleluya. Roho ndio itiayo uzima. Manake uzima unatokea katika roho. Ndani ya roho ndio kuna uwezo, ndio kuna nguvu za kuleta mabadiliko. Na hii roho itakapokuwa inakaa, inafunzwa kila mara, inakaa katika neno kila mara, manake ndani yako kunakuwa kunaanza kububujika kabisa maji, nchemcheni za mito ya maji ya uzima zinatokea ndani yako. Na watakaoona wataona kweli kuna tofauti kubwa ndani ya maisha yako. Wataona kabisa wewe ni mwana wa Mungu. Hata ukiwaambia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, mtu atakufahamu, mtu atakuelewa kwamba unachosema ni kweli. Lakini waamini unakuta hata waamini wanawekwa katika orodha ya wasioamini kwa sababu mwenendo wao unakuwa ni tofauti. Sasa wanaokuchachi katika hali ya mwenendo, hali ya tabia, hali ya kawaida ya mwilini, wanakuhesabia kwa watu ambao wanaenda jehanamu. Unasikia hao ni wale wa jehanamu hapo. Kwa nini wa jehanamu? Ni kwa sababu tabia yake si sawa. So Paulo hawajaruhusu kanisa kutembea katika mwenendo usiofaa. Paulo hawakuruhusu. Waamini nini mitume? Hawajaruhusu kanisa kutembea kiholelaholela. Hiyo ruhusa sijaiona mahali kwamba waliruhusiwa watembee kiholelaholela ati kwa sababu ni wana wa Mungu. Ndio kwa sababu tuko kwa neema sasa tunaweza ishi tupendavyo. Biblia icha encourage. Biblia haichatia nguvu haya maneno ninayosema. Hatutembee kiholelaholela. Kwa sababu umesikia kwamba uliokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na ukawa kwamba wewe uwezi wa kufanya mambo ya uasherati ama uzinzi wa mwili huu. Sasa kwa sababu umesikia wewe uliokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sasa unaenda kufanya. Umesikia uliokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sasa ulikuwa unywi pombe, sasa unaenda kunywa pombe. Yaani vitu ambavyo huko unavifanya kwa sababu umeona kuna uhuru ndani ya Kristo, sasa unaona naweza fanya sasa. Huo unakuwa wewe uchielewi na ujui kitu, unujui neema ni nini. Paulo anauliza kwa sababu neema iko, so tudumu katika dhambi kweli? Haiwezekani. Maanake tunahitaji kujitahidi kuweza kudhihirisha mwenendo wetu. Na ni tamanio la maandiko, ni tamanio la Mungu muamini adhihirishe mwenendo wake aliyopokea ndani ya Kristo ndani yake. So hiyo ni kitu ambacho tunahitaji kila siku kujitiisha katika hili neno la kweli, ili tupate huu ushindi ulio mkuu, ili tuenende na kufanania kila ambacho kiko ndani yetu, ili tuanze kusema lugha ya kwetu kabisa, tuongee lugha za kwetu za wana wa Mungu. So usikwamie tu pale kwamba neema imeniokoa, nimeamini tu, nimeokolewa. Sasa nesa naweza kuishi tu vile ninavyotaka. Naweza kuishi kiholelaholela tu kwa sababu niko katika ulinzi. Hufai kuishi kiholelaholela. Neema itakufundisha kuishi hivyo. Neema inatufundisha kukataa ubaya. Haleluya. Neema inatufundisha kukataa ubaya. Mfano watu wanakuja kwako, wanaleta mambo yasiyofaa. Wanaleta kumkalia mwingine na kumpangia mambo yasiyo sawa.
Neema inakusaidia kukataa na kujiepusha na wao na kukaa mbali na kusanyiko kama lile ambalo halifundishi kweli. Kusanyiko ambalo halitembei katika maadili mazuri. Wewe ukasema kwamba hao ni marafiki zako. Wewe ukasema kwamba huku ndio mimi na kaanga huku. Yaani tunakukuta unaongea lugha za ajabu ajabu sana. Ukiwa katika neema na unaitambua neema, hautachangia kwa mambo yasiyofaa. Neema itakusaidia kukataa ubaya. Neema itakusaidia kuona upendo wa Kristo. Wengine wanamsengenya, lakini ukiwa pale utawaambia hapana. Tuone uzuri wake pia. Tusinene ubaya wake tukaacha kuona uzuri wake. So neema itakuhamia kwa uzuri. Licha kuwa hao wanataka kunena ubaya, lakini neema itashikilia panda ya uzuri. Na hapo ndio itakuhamilia mpaka mwisho. Maana neema iko pande ya mema. Wema wake Mungu na rehema zake zilipofunuliwa alituokoa, ama neema yake na rehema zake na neema yake, ama wema wake na neema yake zilipofunuliwa tuliokolewa. Maanake Mungu hakuangalia ubaya wetu. Mungu aliangalia uzuri. Maana alijua akiangalia ubaya basi hata mmoja haokolewi. So Mungu akaona uzuri wetu. Ni nini aliona uzuri wetu? Mungu aliona ya kwamba sisi ni nyumba yake. Na ndio tu qualify kuwa nyumba yake, acha kufanya makao ndani yetu, ni lazima mwanawe aende afe msalabani. Asikwe, siku ya tatu afufuke. Ndio atengeneze makao. Ndio sababu Yesu anasema ninaenda kuandalieni makao. Maana nyumbani mwa baba yangu kunao makao mengi. Lengo lake alikuwa anataka mwanadamu awe ni makao yake. So angeangalia ubaya wetu. Namna bila tunavyoenenda mpaka leo wanadamu bado wanaenenda vya ajabu. Angeangalia, angesema hao hata sioni acha kuokoa hapo. Lakini aliangalia uzuri. Wema wake, pendo la Mungu halitafuti udhaifu wa watu. Pendo la Mungu aliangalia makosa ndani ya watu. Ndio sababu anasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. So kuupenda ulimwengu maana yake hakuangalia makosa, hakuangalia udhaifu, kwamba mwanadamu hataki kubatilika, hawa wakufe waenda watokomee mbali. Pendo lake halikuona makosa yetu. Pendo lake liliona kitu tofauti. So akawa na yale maono yake ya kwamba njia nzuri ya kutengeneza makao yangu ni lazima tu mwanangu afe, nimtoe mwanangu wa pekee, mwanangu pekee afe, ili kwamba sasa nimpate mwanadamu awe makao yangu ya milele. Mungu atapa ya tangu mwanzo, kusudi la Mungu tangu mwanzo ni kukaa ndani ya mtu. Haleluya. Amen. So hivyo ndivyo ilivyo, na nafikia tumefika tamati. Fika tamati, tunaweza kusimama.